Gana ko nkan ta won yan. Mama mi. Eno nga wana nda be vini fyo nsi. Mami. Okula ndenji. Auntie, you are beautiful, mom. You are beautiful and strong. I saw your face. Eno funti. Akaka meri ndakashi na majigizi ngata mulipu. Bio, fiakare fio. Mwanzi ni mami bachwa na wa umepa msebu wava. Eno donuti. Nde kutoba. Elo vale kana stava kwa tefumo. Mwanzi ni mami ayad reasons. Umuwa mnyo wanda rama. Chongo, ama reasons ya pa grade 7. Ati mbapele kondomu mpampulo banguma no kunguma. So, umwana. Ale milanguru kirobo miwenu, mwamuma, aini banansi. Did you even know that if you used a condom, you wouldn't have been pregnant? Mami na ripanshi ni mbienchane ngene. Ineng kalako of every day. Condom prevents you from HIV, STIs, nefumweriri ne mkwete. Ero notu wa umyotu notu leku kukonkapono panganda. I think ineng kwata solution. Eya. Number 8C if you are mefianda la manga fika laisa.